Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye channel ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza channel kwenye Telegram. Mtandao wa Telegram unaweza ukawa na channel yako, ukawa na post video vyako na inaingia watu wengi. Yani ni sawa sawa tu na tuseme ni watu unlimited, yani wasio na kikomo cha kujiunga. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu kama kipeni. Baada ya hapo unabonyeza, unaangalia hapa, unabonyeza new channel. Unabonyeza new channel. Baada hapo itakuletea maandishi, unabonyeza hapa create channel. Baada hapo unaandika channel name, yani jina la channel yako. Basi mimi naiandika itaitwa wauzaji wa suti. Itakuwa wauzaji wa suti. Baada hapo moja kwa moja utaandika na description, yani kwa kifupi inahusiana na nini. Basi hii inajulikana kabisa ni uuzaji wa suti, haina haja ya kuandika description hapo chini. Baada hapo ukishaandika unabonyeza hiki sehemu kama tiki. Baada ya kubonyeza hiyo tiki unakuja utatengeneza, utaambiwa utengeneze linki yako. Ukiweka public channel maana yake ni linki itatumika watu kujiunga. Ukiweka private haitatumika linki, itabidi wewe uunge au utumie linki mbadala, lakini sio linki ya maneno. Basi hapo kwa sababu tunaweka public, tunaweka linki ya maneno. Nataka iwe telegram.me, lakini hapa mbele naandika itaitwa wauzaji labda. Tuweke wauzaji. Hii ni kwa mfano, nikishamaliza hapa nitaifuta wauzaji suti. Wauzaji suti, umeona imecheki kaandika hii username ipo. Basi baada ya hapo nabonyeza ile neno tiki. Baada hapo naambiwa ni mwadi mtu yote, basi mimi nitamwadi bro hapo. Baada hapo nitagusa hiki kimshale. Hapo moja kwa moja utakuwa umetengeneza channel yako. Channel inakuwa na watu wasokuwa na kikomo. Karibu sana, usiache kusubscribe kuchini. Video kama hizi na nyingine kuhusu uuzaji zinakuja. Karibu sana.